hiyo imepungua. Dola ambayo ilikuwa imefika 160. Because now people believe in Kenya and they believe we have the capacity to make the right decisions. Dola ndio hii imekuja, imefika 130 ikiteremuka chini. Mafuta inateremuka chini. Dola inateremuka chini. Jana ilitangazwa stock exchange ya Kenya, Nairobi Stock Exchange. Imetoka from being the worst stock exchange to the best stock exchange in the world. Stock exchange ya Nairobi ya Kenya. Sasa nyinyi, munataka stock exchange ya Kenya ndio number one. Na nyinyi muko stock theft. Surely. What an irony. Hiyo maneno tuwache. Maneno hiko huko kwa stock exchange. Tumeelewana? Huko ndio maneno inaendelea mzuri. Tuwache hii ya stock theft. Tumekubaliana jameni? Watu wa West Pokot tumekubaliana? Tuko pamoja? Nimesikia viongozi hapa wameongea, wamesema West Pokot, sisi wote tutakuwa chama moja ya UDA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Arambe! Mbona sauti bado? Arambe! Hapo kwa kazi ni kazi? Tutakuwa hapo sisi wote? So, mi nakaribisha Posing, nakaribisha Lote, nakaribisha mama wetu wa county, nakaribisha kila mtu kwa chama yetu ya UDA. Sinamna hiyo? Na wewe sasa pita, kwa sababu wewe ndio na senior wetu. Uyo senior. Uyu uko bunge, sasa yeye ndio senior kabisa. Uyu Samuel Moroto. Sasa nyinyi mutayarisha sakramenti mulishe hii watu. Ndio tutembee pamoja. na governor, sindio? Ama namna gani? Mutayarisha mesa ya Bwana ndio tutengeneze hiyo maneno tusonge mbele pamoja. Sindio? So, otherwise, mimi nataka niseme asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa West Pokot. Mimi nawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Makofi tafadhali. Asante. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kusalia kwenye jukwaa kwa sababu ya picha mbili ambazo tutapiga sasa hivi. Picha ya kwanza ni picha ya familia ya Bwana Naval. Tafadhali rudini. Yeah, go back to